Yes, karibu tena ndugu kwa la Davis Achengo. Napenda kukumbusha tu subscribe, basi uweze kusubscribe na utani notification bell ili upate updates ya video mbalimbali ambapo tunakuwa tunaweka katika channel ya Davis Achengo. Mada leo ningependa kukusongezea mezani mada inayomhusu manager au mkurugenzi wa Wasafi. Wasafi FM, Wasafi TV, aka Diamond Platinums. Diamond Platinums leo katika kipindi chake cha redio cha Wasafi FM ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyajui sisi. Ndipo mimi na wewe mwenyewe ndugu msikilizaji, kwani ameweza kufunguka mambo mengi yanayomhusu yeye pamoja na familia yake, kutokana na maswali aliyokuwa akiulizwa na wafanyakazi wake katika kituo chake hicho cha redio. Diamond Platinumz ameweza kuzungumza na kufunguka mambo mengi sana. Mambo yakihusisha hoteli, yakihusisha nyumba anazomiliki. Hasa Diamond Platinumz leo katika kituo chake cha redio aliulizwa swali kutoka kwa mtangazaji Maulidi Kitenge. Na hilo swali lilitokana na Capsos Lady aliweza kuiandika katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa Diamond Platinumz haudumi familia. Aliweza kuweka wazi hayo kutokana na Diamond Platinumz kuweza kutangaza kwamba ataweza kusaidia familia 500 kulipia kodi ya miezi mitatu. Lakini baada ya Maulidi Kitenge kumuuliza Diamond Platinumz swali hilo hilo ambalo lilitokana na caption ya Zanzibar Boss Lady, Diamond Platinumz aliweza kujibu kwamba na yeye alikuwa na uwezo wa kuandika caption kubwa na ndefu ambayo ilikuwa ya kumlenga dhani, lakini kutokana na uongozi wake kwamba timu iliweza kumzuia na kwamba hatuwezi kufanya hiyo kitendo. Lakini sambamba na hayo, Diamond Platinumz aliweza kufunguka mimi kwamba aliweza kuongea na mzazi wake Zanzibar Boss Lady, ambaye imekuwa ni mara ya kwanza kuongea naye baada ya miaka mingi kupita tangu walipoachana. Kwa hiyo kipindi hiki chote walikuwa wanaongea au walikuwa wanawasiliana kupitia wanasheria. Diamond Platinumz ameweza kuweka wazi kwamba ni corona tu ambayo ndio imeweza kusababisha mambo bado hayajakaa sawa, lakini ameweza kufunguka kwamba corona pindi itakapoisha, basi mambo yatakuwa sawa na ataweza kuhudumia familia yake vizuri bila kuwa na tatizo lolote. Lakini pia Diamond Platinumz aliulizwa maswali mengi sana kuhusiana na habari ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni kwamba hana nyumba, yani Diamond Platinumz hamiliki nyumba yoyote na kwamba anaishi katika nyumba ya kupanga. Lakini Diamond Platinumz aliweza kujibu swali kutoka kwa Zembwela, ambaye aliweza kumrudishia swali hilo hilo kutokana na habari zinazosambaa mtandaoni. Diamond Platinumz aliweza kufunguka na kusema kwamba anamiliki nyumba zaidi ya nyumba 11 na kukiri kwamba ile nyumba ambayo aliweza kuionyesha katika video ambazo zinaweza kusambaa mtandaoni, alikiri kwamba ile nyumba amepanga na kwamba sio yake, aliweza kupanga amepanga. Lakini sambamba na hayo, ameweza kusema kwamba anajenga, kuna nyumba ambayo anaijenga yeye, na pindi itakapokuwa imekamilika basi ataweza kuhamia katika hiyo nyumba. Lakini pia maswali yalikuwa mengi pia kutokana na gari ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni la Rolls Royce ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni ikionyesha ina plate number ya jina la Diamond Platinumz. Diamond Platinumz pia aliweza kufunguka kwamba hiyo gari ipo, lakini sio ile ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni, kwamba gari hipo tayari shanunuliwa, lakini kutokana na janga la corona ya kati hilo gari halikuweza kuwasili nchini. Lakini pindi corona itakapokuwa imeisha au itakapokuwa imefikia mwisho, basi hilo gari ni wazi kwamba tutaliona hapa nchini Tanzania. Amekiri kwamba hilo gari lishanunuliwa na lipo tu, nasubiria corona ishe basi niweze kuingia Tanzania. Lakini pia Diamond Platinumz aliweza kufunguka mambo mengi, hata kuhusiana na hoteli ambao ameweza kuinunua. Diamond Platinumz alisema kuwa amenunua hoteli na kwamba anamiliki,
na ilikuwa ifanyiwe tu marekebisho mbalimbali ili iweze kutumika, lakini Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kuiomba serikali kwamba anajitolea hiyo hoteli yake na iweze kufanywa kama karantini, au kama sio karantini basi iweze kufanywa kama hospitali. Diamond Platnumz ameweza kujitolea hiyo hoteli na kwamba ifanyike kama karantini au hospitali. Hivyo inasubiriwa tu tamko la serikali basi iweze kutia baraka yake kwa kukubali mchango wa Diamond katika kipindi hiki cha corona na kuweza kuwasaidia watu mbalimbali katika kipindi hiki.